brother, ule dem. Ule dem yu kuna nitapia. Kwa namana mdongole madimia. Sister angu man. Sivo, sula javeja babo kwa zi. Kwa sister angu na kimukove. Weza, ule mwala. Ule mwala. Ule mwala. Kuna ngapi. Ai. Ngapi, wapwa ni uloza sister angu. Ula ufo. Ule udu. Sivo, lakini. Ule mrembo. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. What are you doing in my office?